Tuinamise vichwa tumshukuru Bwana. Baba, katika jina la Yesu mfalme wa mbinguni, ni wakati nimerudi kwako na kushukuru na kuinua kwa ajili wewe ndiye Bwana. Asante kwa ajili hakika nimekuona. Mpaka wakati huu nasema wewe ni Ebeneza. Hakuna Mungu mwingine wa kuinuliwa ndani yangu ili wewe. Baba wa mbinguni, sifa na shukrani zikurudie. Baba wa mbinguni, ukashuke na ukajitirisha kwa vyombo vyako, ukatakasa kila mmoja na ukamfungue kulingana na mapenzi yako. Nimegeuza na kuvunja kila madhabahu ya Shetani yaliyochengwa kwa kila mmoja katika jina la Yesu baada kushindwa. Naomba Kristo watakaso wafungue na ukawasamea. Maovu na vita na utatanisi na magonjwa kati yao uondolee. Magonjwa kati yao na ikataa katika jina la Yesu yapata kushindwa. Magonjwa kati yao na yageuza na kuyalaani kusimu na kuyafunga. Kristo tamaraki ukaonekane Baba. Uwafungue watakaso wachaze na ukawainue. Na kushukuru kwa ajili ya wema na baraka zako Baba. Tamaraki na utawale kabla ya mafundisho Baba. Naomba ukaachilie malaika 12 wakashuke kila mmoja akatende kazi yake. Nimefunga yaliyo maovu wakati sasa hata milele Baba. Naitisa neema na baraka na ushindi. Na nitangulie kabla sijanena. Katika jina la Yesu safi takatifu nimeomba nikiamini. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo inuliwe. Namshukuru wakati huu kwa sababu yeye ni mwema. Amenilinda, ameniokoa pamoja na nyumba yangu. Nimemuona tangu tulipoachana mpaka wakati huu. Nasema yeye ni mshindi katika maisha yangu. Yeye ni mshindi katika nyumba yangu. Na yeye ni mshindi kwa yule yote anaomwamini na kutenda mapenzi yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kilo ulicho nayo mpendwa, usichokaachilia kwa sababu Shetani amechua ya kwamba wakati imeisha. Na vile amegundua ya kwamba wakati imeisha, anayumba huku na kule ili kutafuta roho kwa wale roho zile zinaomwamini Yesu Kristo, lakini asichasimama imara. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo mkane huyu Shetani na mkimbilie Yesu Kristo. Yeye amefungua tayari mlango. Katika maandiko yatuambia yoyote atakayopisha atamfungulia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo yeye ako karibu na wale waliofunjika moyo. Anataka wamrudie pia na yeye atawarudia. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati huu tunaenda kujifunza katika maandiko ya Mathayo mtakatifu 17 kuanzia mstari wa kwanza kuelekea chini. Tuone vile wanafunzi wa Yesu walipokuwa wanatenda katika njia za imani. Wakati walipokuwa na Yesu Kristo mtume kwa watu wote. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hii ni wakati tunang'ang'ana ili tupate diposa kufika na kusika ile fasi ya Yesu Kristo, ndio kila mmoja apate kuokolewa na kuponya kupitia ile mechere alipokufa kule msalabani. Kuna haja ya kumrudisha huyu mwana kule msalabani, kwa sababu ukiasi na ukienda kinyume umemsulubisha tena. Kwa hivyo kila mmoja alilie roho yake, asema ya kwamba wakati atakaporudi utakuwa wapi? Wewe utakuwa wapi? Mwingine atakuwa wapi? Mimi nitakuwa wapi? Kwa hivyo hii sio wakati wa kuangalia kando nyuma. Ni wakati wa kumwangalia katika safari hii tulio nayo. Ni sito kwa wale wasioamini, ni nyepesi kwa wale wanaotii sauti yake na kumfuata Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Na unajua hii safari iko na milima na maponde. Kwa hivyo lazima wewe mpendwa Mkristo usame katika maombi. Ukae katika neno ili neno lipate kuchenga wokovu wako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu wokovu bila neno ni kazi ya upatili, ni kama kufukuza. Kwa hivyo wakati na kuhimiza ya kwamba simama katika neno na neno litakuinua katika wokovu. Kaa katika utakatifu wa Yesu, sama katika maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Napenda kusema ya kwamba wakati unaoomba usifikiria kama kuna mwingine kando nyuma wala mbele, ili muangalie Yesu Kristo mahali yako katika kiti yake enzi, kwa sababu kule msalabani alishinda. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa katika imani vile wanafunzi wa Yesu walikaa katika imani katika safari ya wokovu.
kaa katika mwenye hekima na busara, vile Solomoni alikuwa na hekima na busara. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tuache kumpapasa Yesu Kristo, kwa sababu nyakati zinaisha na nyakati bado haziongojei. Apewe sifa. Na wewe ndio nafaa utafute wakati wa kumwabudu Bwana. Hakuna wakati atakutafuta wewe. Wewe ndio utafuta huyu Yesu Kristo kwa ajili ya kumuinua usiku na mchana. Maandiko yaniambia wakati unaotenda mazuri unamgusa mahali yako katika kiti yake enzi. Lakini wakati unaoasi, unaenda kinyume cha mapenzi ya Bwana, maandiko yaniambia unamsulubisha tena. Kwa hivyo hakuna haja ya kumsulubisha mwana wa Mungu, kwa sababu aliteswa ya kutosha kwa ajili yangu na yako. Wacha tumwamini na tukae katika neno, na neno itachenga wokovu wetu. Haleluya. Kwa hivyo ni matendo na imani kwa wanafunzi walipokuwa pamoja na Kristo. Turudi katika maandiko ya kwamba kugeuka kwa sura. Na baada ya siku sita Yesu akamtua Petro, Yakobo na Yohana nduguye. Akawaleta juu ya mlima mrefu faragani. Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatoweka Musa na Elia, wakazungumza naye. Haleluya. Hii ni wakati walipokuwa katika mtaa. Maandiko yatuambia wakati walipokuwa mtaa kwa ajili ya kuendesha neno la Mungu, walikuwa Petro na Yohana pamoja na Yakobo. Walipokuwa katika hali ya neno la Bwana, alipokuwa ameutuma mwana yeye Yesu Kristo, maandiko yaniambia kwamba walipanda kule mlimani, mahali palevu faragani. Mahali pale walienda kupokea sauti ya Bwana. Mahali pale walienda ndio wasungumuza na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yatuambia kwamba wakiwa kule mlimani, Bwana Yesu apewe sifa, Yesu mwenyewe akageuka sura yake mbele yao. Uso wake ukang'aa kama jua, na mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatogeka Musa na Elia, wakizungumza naye. Wakati mavazi yaling'aa, mwili wake ukang'aa, Elia na Musa wakatokea wakizungumza na nani? Na mwana wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na tazama, wakatokeka Musa na Elia wakizungumza naye. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Elia. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona ya kwamba Petro pamoja na Yohana ya Yakobo walipofika kule mlimani, Bwana akashukisha neno lake ya uzima kati yao. Walipoangalia wakaona yeye amegeuka, akawa na mavazi meupe na mwili wake ukang'aa. Kukatokea sauti, wakionekana ni Elia na Musa. Bwana Yesu apewe sifa. Na mahali pale maandiko yaniambia walizungumza pamoja naye. Na ile vile walipozungumza na saa au Petro na ndugu Yohana na Yakobo, Petro kwa ufahamu wake hama kwa maneno yake akaona ni heri afanye kitu inaweza kumuinua Bwana wakiwa kati yao na yapokee baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yaniambia akawaambia ni heri vizuri achenge vibanda vitatu, moja yake, moja ya Yesu Kristo, moja ya Musa na moja ya nani? Elisha. Akamwambia inafaa tufanye kumtafuta huyu Yesu Kristo, lazima ukuwe na gharama. Sio kumwendea vile unaenda kwa nyumba yako unaingia tu. Kwa sababu umechoka, umetoka kazini, umetoka shughuli mingi, unaingia tu. Unamwendea kwamba utamwendea tena. Maandiko yatuambia hata ikiwa walipokuwa na hao wanafunzi wake watatu, Petro yeye akaona ni heri amwendee yeye ndiye apokee baraka. Ndio kwa wakati ule alipotokewa akaona ile miujiza ilipotendeka kule mlimani. Akaona yeye kabla ile neema ya Bwana ikatokeaka, lazima na yeye apokee nguvu zake
ndiye apate kutambulika ya kwamba walikuwa na Yesu Kristo. Akaona ni heri amwendee, amuulize kama anaweza kuchenga vivanda ili diposa wapate kila mmoja yao. Na tunaona ya kwamba Petro aliamua ili kuachili neno la Bwana lipate kuinuliwa, ili kuachili mahali pale apokee baraka. Kwa hivyo kumwendea Bwana unamwendea katika njia ya hekima. Kwa nini yeye wengine hawakutambua hayo yote? Maandiko yaniambia kwamba ukiangalia sana katika kiroho unaona ya kwamba Petro alikuwa mwenye hekima na mwenye kufahamu haraka kile kinaweza kutokea. Yeye akaona ya kwamba kabla lile neno la Bwana alisaenda sana, lazima yeye atende kitendo moja ndio Bwana apate kutukuzwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio kwa Bwana tunaona ya kwamba aliamua kumwambia ni vyema nifanye hivi na hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiye apokee baraka. Hakutaka yeye atoke katika ile mlima bila baraka. Kwa hivyo kumwendea Bwana kunahitaji gharama. Umwendee kwa ajili unaenda mahali popote. Umwendee ya kwamba unaenda katika njia zako. Unamwendea kwamba utamwendea tena. Ndio akaona ya kwamba ikiwa lile jambo lililotendeka kule mlimani na yeye hawezi akatoka mahali pale bila kubarikiwa, alitafuta njia ndiye apokee baraka. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe sijui mpendo ni masito gani ulio nayo. Unamulilia Bwana usiku na mchana. Unamwambia ya kwamba ukinitendea hivi na hivi na mimi nitakutendea. Sijui ni wapi umehangaika umeguswa. Mahali unaweza kulilia Bwana akutoe katika minyororo ya giza. Ni wapi umedhulumiwa? Ni wapi umepiwa vita? Bado unasema Bwana imefika mwisho. Lakini naleta hii karamu mikononi mwako ndio diposo upate kuniokoa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Kwa hivyo kumwendea Yesu ni kumwendea katika njia za karama. Ni kumwendea kwamba katika hali ya mpangilio. Umwendee ya kwamba kama njia ya kuendea mahali popote. Unamwendea kiplani, kimipango. Ndio mgusa aone ya kwamba huyu mwanangu ama huyu Mkristo wangu ananichali na anachaka nifurahie na yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo lazima utende ile kitendo kinaweza kugusa Mungu. Kwa lazima utende ile kitendo kinaweza kumgusa mahali yako katika kiti yake enzi. Ajue ya kwamba ukweli umeamua kumfuata hii safari. Sio kuabudu na kutoka, lakini kuabudu katika njia za imani. Ni kuabudu katika njia za matendo. Tunaona Petro na Yakobo walifuatana na Yesu Kristo katika imani na matendo. Wewe huyu Mungu wako unaabudu ni Mungu wa miungu. Huyu Yesu Kristo unaabudu ni Yesu Kristo wa miujiza na ishara. Ni jambo gani anaweza kuonyesha ya kwamba wewe unampenda? Petro alionyeshana anampenda, ndio kwa sababu Saida aliamua achenge vibanda vitatu. Na ile vibanda anaochenga sio vibanda ya shilingi 2. Aliamua ya kwamba ataamua tena kuichenga. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Kwa hivyo tunaona ya kwamba kati ya watatu Petro alikuwa anatafuta njia ya kumgusa ndiye muachilie baraka kabla hawajatoka mlimani. Bwana Yesu apewe sifa. Ni njia gani unaweza kugusa Mungu wako ili akuondolee shida na matatizo na vita ulio nayo katika nyumba yako na majaribio ulio nayo katika njia zako? Ni jambo gani unaweza kumtendea ndiye akukumbuke wakati wa vita na majaribio? Umwambie Bwana nikumbuke, jua ya kwamba mwaka fulani nilitenda hivi. Wakati ule nilipata mtu akinyesewa, nilichukua miti 3 na mabati 3 ngampelekea diposa apate kuchengewa. Ni jambo gani unayofanya ndio Bwana aguswe akayo katika kiti yake enzi? Wakati wa vita, wakati wa majaribio akukumbuke hata wewe. Aseme huyu mwanangu sitaacha angamia, kwa sababu wakati alipokuwa ABC alijaribu kunitetea katika njia. Unaweza acha kumtetea Mungu wako wakati wa majaribio na wewe apate kukuondolea, wakati wa vita apate kupigania, wakati wa magonjwa apate kukusaidia kuponye. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe kumwendea Yesu Kristo kuna gharama. Si ya kumwendea kwa ajili unaenda, lakini ni kumwendea ya kwamba utamwendea tena. Unafika wakati unasema bila wewe siwezi Bwana wa Mungu. Na uhitaji katika safari yangu naona ni sito, lakini kuna imani na wewe. Katika hii safari anataka matendo na imani. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio unaweza kumuonyesha unampenda hasa. Bwana Yesu apewe sifa. Uweze kumuonyesha unampenda na jirani yako analala njaa na wewe ukiziba.
Uwezo ukamwambia unampenda. Yule mtoto yatima amepaki mahali pale, hakuna hata shilingi unampea. Uwezo ukamwambia unampenda na mahali pale huko unasongeza mpaga ya yule mchana alipokuwa ameachwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni matendo unaweza kufanya kupitia imani ndio Bwana apate kuhusu akiwa katika kiti yake. Akutumie malaika wake wa kuzingira wakati wa vita na kupigania. Usije ukaone kama wale maaskari bado kupokuwa na Daudi waliona ya kwamba Sauli yako na watu wengi wanaweza kuwamaliza. Lakini Daudi yeye akamwambia wale ni wachache, kwangu ni wengi. Niko naye. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tembea katika matendo na imani. Katika matendo na imani Bwana huinua wengi. Ulecheza wengi walipokuwa wamevunjika moyo. Kwa hivyo sika huyu Yesu Kristo ya kwamba utamzika tena. Lakini sisi wa Kristo tuache kumpapaza. Kwa sababu huyu Mungu wetu hapapasiki. Huyu Mungu Yesu Kristo hapapasiki. Kwa hivyo tukae katika neno, ndio nene itainua wokovu wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Tumpigie makofi. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo inuliwe. Turudi katika mstari wa 5. Maandiko yatuambia hivi. Alipokuwa bado akisema, tazama wingu jeupe likawatia uvuni. Na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni. Huyu ni mwanangu mpendwa wangu, ninayopendezwa naye, msikilizeni yeye. Na wale wanafunzi waliposikia walianguka kifundifundi na kuogopa sana. Yesu akacha akawagusa na akasema, inukeni wala msiogope. Wakainua macho yao wasimuone mtu ila Yesu peke yake. Bwana Yesu apewe sifa. Katika hii mstari wa 5 yatuambia kwamba katika hali ya mazungumzo kati ya Yesu Kristo na wale wanafunzi walipokuwa naye, hasa Petro alipokuwa anaendelea kuongea, maandiko yaniambia kwamba wingu nyeupe kashuka juu ya nani? Ikawafunika. Ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa. Wingu likasuka juu ya mwana wa Mungu, ikamfunika. Wakati ile Petro anaendelea kupanga kuwa na mpangilio kule mlimani, ni nje ilipokuwa tambarare, hakuna mahali wangekaa ndio aendelee shughuli zao katika maombi. Mahali pale palipokuwa akaona ni heri aweke ile vibande ndio wale watumishi wa Bwana wapate kukaa, ndio wapate kuendelea huduma zao. Bwana Yesu apewe sifa. Wakiwa katika mazungumzo, maandiko yaniambia wingu likasuka cheupe likatia uvuli, na tazama sauti. Katika ile tunaona ya kwamba sauti ikatokea katika ile wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, nimpendezwa naye, msikilizeni yeye. Lile wingu wakati lilishuka likawafunika. Maandiko yatuambia wakiwa katika mchadara jinsi vile watakaa kule mlimani, wingu likatokea likawafunika, kaambia ya kwamba huyu ni mwanangu mpendwa, msikilize. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tunaona ile ahadi walipokuwa kule mlimani walitembea katika imani na matendo. Kwa hivyo Petro yeye alipokuwa ananyosani ya kwamba katika ile matendo yeye ni mwenye imani, hakuangalia gharama anaweza kufanya katika vibanda vitatu, lakini alimuona Yesu Kristo aliyomwokoa. Nataka wewe mpendwa ulio na mizigo mzito, wewe mpendwa ulio na vita, wewe mpendwa ulio na magonjwa, umuone Yesu Kristo aliyokufia msalabani.
Bwana Yesu apewe sifa. Sitaki one shida zako. Sitaki one vile unalala njaa. Sitaki unaona usiku mzima urali. Lakini nataka muone Yesu Kristo, yule aliyekufia msalabani, ndio wewe na mimi tukapata ukombolewe. Ndio mpaka saa hii uko mahali hapa kwa ajili ya kutafuta uso wake. Lakini kwa wale hawatafuti uso wa Bwana wale wao, Bwana Yesu apewe sifa. Lakini unajua kwamba yeye Mungu wetu ni Mungu mwaminifu, ni mwenye neema kubwa. Fadhili zake ni za milele. Yeye ukucha wakati ufaro. Alipoangalia sisi wanadamu, akaona kuna wale wakatili. Ndio kwa sababu aliweka jehanamu na paradiso. Na kuna wale wamewekwa kwa ajili ya wakati wa maangamizo. Kwa wewe ulio na imani, sema amen. Kwa hivyo tusidi kuomba tukimngojea yeye. Tusije tukarudi nyuma vile Musa alirudi nyuma wakati alipokaribia. Tuwe na imani, tuambie yeye mwana wa Mungu asidi kututia imani. Kwa sababu hii safari ni sito. Tusiposhikana mikono na kumuomba Mungu mmoja. Mungu wetu ni Mungu mmoja, sio Mungu wa miungu mingine. Yeye ni mmoja tunaabudu. Tusikane mikono, tuombeane ndio tufike pale paradiso. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Aliwaambia kwamba huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni yeye. Na wale wanafunzi waliposikia walianguka kifudifudi na kuogopa sana. Waliposikia ile sauti wale wanafunzi wa Yesu, maandiko yananiambia walianguka wakaogopa. Walianguka na mshtuko. Hawakutarajia kwamba haya yatatokea. Lakini walikuwa na imani katika safari ya wokovu. Kuna jambo linaweza kutokea kwako, unazidi kuomba usiku na mchana. Lakini ujue wakati Bwana anakuja anakujibu ni wakati gani. Kwa hivyo kuna wakati anakujibu hata wewe unaona ni ndoto, lakini sio ndoto, ni Bwana anafanya kazi yake. Sitaki kila umeombea katika muda mrefu ikitokea unaona ni ndoto. Jua kwamba huyu Yesu Kristo anakupenda na anakujali. Na anahitaji moyo wako upate kukaa ndani yake. Roho yake mtumikie usiku na mchana. Umwambie Bwana niguse. Nuguse wale wasio kutambua ya kwamba wewe ni Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Wakati ile wingu neema liposuka likawafunika na sauti ya Bwana ikatokea mahali pale ya Mungu, ikasema huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni nyinyi. Maandiko yatuambia walistuka wakaanguka kifudifudi. Wakiwa wapi? Kule mlimani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo nikomaanisha msangao iliwaingia. Walipoamuka kuangalia hawakuona yeyote ile nani? Yesu. Unajua hiyo ni sana miujiza. Hiyo ni imani kubwa. Kumaanisha kwamba huyu mwana wa Mungu alikuwa na Mungu wake, na kule mlimani kulikuwa na neno, na lile neno lilikuwa na sauti ya Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Wao walipopokea hiyo hawakutarajia tena kuna sauti nyingine itatoka. Lakini maandiko yananiambia kwamba ile sauti ilitokea ndio wapate kutimiza ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Kwa hivyo ile sauti ilitokea ndio wapate kuwa na imani. Bwana Yesu apewe sifa. Wapate kuwa na imani ndio wamjue kwamba ni Mungu aliyemtuma. Kuna wale hawana imani ya kwamba wewe umeokoka. Kuna wale hawana imani na wewe. Kwa sababu uaminifu wengi umetoweka. Watu wameanza kuumana wao kwa wao. Imani na upendo imefanya nini? Imepoa. Lakini ukiangalia katika hii safari ya Yohana, Petro na Yakobo pamoja na Yesu ilikuwa kamilifu. Walienda mahali ilikuwa secret kule mlimani, ndio waende kumwabudu Mungu wao katika roho yake na ukweli. Mahali pale walipotoka, maandiko yananiambia Elia na Musa wakatokea, wakazungumza naye. Bwana Yesu apewe sifa. Ya pili yaonekana ya kwamba wingu lilishuka. Wakati walipotokea wakazungumza pamoja nao, waliacha wanafunzi katika msangao kubwa.
Kwa sababu ilionekana wao kuwa hali ya kutarajia yote, ishara nyingine ikatokea kutoka juu mbinguni. Wingu likashuka likawafunika, na sauti ya Mungu ikatoka ikawaambia, huyu ni mwanangu mpe, msikilizeni nyinyi. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini alipokuwa hapa duniani tulimkataa ama tulimpenda? Tukamtesa, tukamdhulumiwa. Kwa hivyo wewe unaofuata njia za Yesu Kristo, ukiteswa, ukifanyiwa maovu, ambia Bwana ni asante. Kwa sababu ukikaa na amani katika nyumba yako, ukikula na ukula, utajua Mungu anafaa aombwe. Utajua kwamba kutafuta uso wa Bwana unatafuta kivipi. Wambui alikuwa ananiambia wakati bwana wake aligeuka akawa mnyama, wakati alipokuwa anasika panga na wakimbiza, walikuwa wanalala katika mgombo wa disi akiomba usiku na mchana. Na bwana akatoka, alikuwa accountant, akaacha, akalewa, akachanganyikiwa akili. Shetani wakamuosa akili yao. Hawakuwa natambua hii ni familia. Usichokawe mmoja wao umeoswa akili ili kuenda kinyume cha mapenzi ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kitu ya maana na kitu ilimfurahisha Mungu, maandiko yananiambia ya kwamba atasika wale walio wako mkono na atanena pamoja naye. Bwana Yesu apewe sifa. Mbona alikuwa anaingia katika mgombo wa ndizi, anaomba usiku na mchana. Ichadisi ni muda aina gani alikuwa anaomba? Ichadisi ni siku ngapi aliomba? Lakini mwisho alipokea mkono wa Bwana. Hizi ndio ishara Petro, Yohana pamoja na Yakobo waliona mlimani. Wewe unayejitanisha na Mungu, wewe unayejitanisha na mwana wa Mungu unaokaa ndani yake, najua kwamba mko pamoja nao. Mambo maovu yakikupata, yeye anakutolea. Kabla jambo litatendeka, yeye anakufunulia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana, wacha uweke Mungu wako kuwa silaha katika maisha yako. Kwa sababu Mungu wetu ni Mungu anayekuja kuhukumu Mungu. Yeye apenduki, yeye adanganyiki. Yeye ni Mungu wa leo, kesho, hata milele. Usije ukabadilika kwa jambo yoyote. Muabudu Bwana huyu Mungu wetu, ya kwamba utamwabudu tena. Tukae katika neno, kwa sababu wokovu itapita, neno itasimama. Maandiko yananiambia kuna wale wanaokiri katika ndimi, lakini ndani yao ni mbwa mwitu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo anaweza kutoa ushuhuda kali ili apate kukutataniza, kuonyesha tuko karibu na wewe. Ndio naona hiyo spirit zimeingia katika makanisa. Mtu ananyenyekea, anatoa ushuhuda kweli kweli, lakini ukifumbua macho, ukifunika macho na ufungue, yara anayotenda katika njia zingine ni kitu ya kushangaza. Hata Mungu analia machozi akiwa katika kiti yake enzi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tumusike yeye, ya kwamba hatutamuzika tena. Ndiye tutumie malaika vile alitumia yule mwanamke alipokuwa achiwezi kutoka mahali alipokuwa, lakini Bwana akamtumia malaika akamtoa mahali pale akampeleka upande zingine. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Bwana apewe sifa. 7, Yesu akacha, akawagusa, akasema, inukeni wale msiogope. Wakainua macho yao wasione mtu ila Yesu peke yake. Wakati waliposikia sauti ya Bwana kutokana na lile wingu, maandiko yananiambia walianguka kifundifundi, wakawa na mshangao kubwa na kuogopa. Lakini maandiko yananiambia Yesu akacha, akawagusa, akasema, inukeni wala msiogope. Wanafunzi wake wakainua macho tu, wakuona yeye ili Yesu Kristo peke yake. Yesu alitembea katika njia za ishara na miujiza, ndio wale watu wasioamini wapate kuamini. Kuna wale kitu yakiongelewa waweze wakaamini mpaka wachionee. Anasema mimi sijaamini, nataka kuchionea. Usikubali ukacho kuchionea, kwa sababu utaona maovu zaidi. Wewe rudi katika mahali pako basiri, omba Bwana, umwambie hayo yote yasije yakanikute.
Mimi sitaki kuja kuchionea, ili nataka haya maovu uniondolee. Kwa hivyo ukionywa na Roho, usiongojee uchionee. Mwambie Bwana, kama ni jambo lilo kucho niondolee. Kama ni jambo lilo mahali hapa, Baba pia uniondolee, usiongojee nichionee. Unajua Wakristo wengi wanapenda kuchionea. Wanaongojea. Usiongojee kwa sababu itakuwa vibaya kuliko mwanzoni. Bwana Yesu apewe sifa. 9. Na walipokuwa wakisuka mlimani, Yesu aliwaagiza akasema, msimwambie mtu yoyote habari ya maono haya hadi Mwana wa Adamu atakapofufuka katika wafu. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati walipomaliza shughuli zao kule mlimani, maandiko yananiambia walishuka. Lakini wakiwa katika hali ya kushuka wakaonywa, chochote waliona kule mlimani wasiambie mtu yoyote mpaka Mwana Adamu atakapofanya nini? Atafufuka. Kutokana wapi? Katika wafu. Kwa hivyo kule aliwapeleka wanafunzi wake kulikuwa na mafunzo. Na haya mafunzo walipopeleka yeye Yesu Kristo alitaka wajue kwamba kuna Mungu aliyemtuma. Ndio naona ishara na miujiza na matendo makubwa yakatendeka mahali pale. Aliwapeleka wapate kuamini, ili neno rasmi waende na imani. Safari ya wokovu rasmi utembee kwa imani. Sasa wakati aliwapeleka pale, aliwapeleka katika mafunzo ya kiroho. Wapate kuchionea, wapate kuyasikia na kuyaona. Wasije wakasema tu kuona na tukayasikia. Waliposhuka kule mlimani, maandiko yananiambia aliwaonya ya kwamba kila jambo waliona wale kule mlimani wasiambie yoyote. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ukifunuliwa usiku, unakuja unatangazia majirani, marafiki, sasa unaacha nyota yake ikifanya nini? Ikinazwa. Tunaona ya kwamba Yesu Kristo wakati walipokuwa na wanafunzi, aliwafunza kuwa na hekima na siri ya rohoni. Sijui kama wewe Mkristo uliokoka uko na siri ya rohoni. Sijui wewe unaenda ya kwamba utaenda tena. Huyu Mungu wetu anataka umuongojee kwa saburi. Huyu Mungu wetu anataka umuongojee katika hali ya hekima. Huyu Mungu wetu sio Mungu wa kupapasa. Maandiko yanatuambia Yesu Kristo sababu ya kupanda kule mlimani na wanafunzi hakuenda kusali pia, lakini aliwapeleka katika mafunzo. Aliwapeleka wapate kufahamu ya kwamba kuna Mungu. Aliwapeleka wapate kujua kwamba yeye ametumwa. Aliwapeleka mahali pale wapate kuyaona na kuyasikia. Haleluya. Sijui kama wewe umeyaona na umeyasikia. Nenda kawa ulikuwa katika vita mingi. Nenda kawa ulikuwa umekumbwa na umaskini. Ulikuwa unaamka ukirudi pati kazi. Ulikuwa unaenda unatafuta unarudi kwa nyumba unakosa hata chakula. Lakini Bwana yeye amekutendea ishara, amekuonyesha njia vile unaweza kukaa, vile unaweza kupata chakula, vile unaweza kutumia ile kidogo uko nayo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Vile katika hali ya mafundisho umepitia, muda sio muda umsahau. Bwana Yesu apewe sifa. Tafakari mahali upokuwa taka na mahali uko. Nataka umuone hiyo Yesu Kristo aliyokufanya ukafika mahali uko. Lakini usije ukachiona useme ni kwa uwezo na nguvu zako. Ni kwa vile ulio mzuri. Ni kwa vile wewe ulisoma sana. Ni kwa vile wewe ulifanya nini? Ulijua vile unaotumia pesa. Lakini jua ya kwamba Mungu wetu ndiye anatupatia hekima na busara na uerevu. Mungu wetu ndiye ametutoa mahali tuko tumefika. Kwa hivyo yule jirani yako maskini hata Mungu atamuinua pia. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Na yule ana kazi, anahangaika, Mungu atafungua njia zake pia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo sisi sote sio wazuri sana mbele ya macho ya Bwana.
Hii muda ametupatia, Mathayo yaniambia ni wakati wa kutubu na kumrudia Bwana. Ukiri makosa yako usiku na mchana, sio wa kukuna na kustarehe kile umepokea, lakini kumrudia Bwana. Mwambie hata wale wengine wako na vita uwasaidie. Kuna wale wachielewe wako wapi. Wako mahali pale kwa ajili ya wakati. Wako mahali pale kwa ajili ya mtaka kitu. Lakini mimi kwa ajili ya kupokea, nawaombea wapate kufunguliwa, wakutambua ya kwamba wewe ndio mfalme wa wafalme. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Unawaombea ndio Bwana anaona ya kwamba unawakumbuka. Unawasamea ndio Bwana anaona ya kwamba na wewe pia kusamehe. Lakini unaweza aje kusamea mtu na kama hajaitisha msamaha? Bwana Yesu apewe sifa. Sinisikia mkidanganya sinia. Nisikia mkidanganya. Utaenda kumrasimisha niitishe msamaha. Mkienda hiyo mkikutana kwa Jackson anakuona anaenda pande hii. Kwa sababu yale yote alionena juu yako inafanya nini? Inamuumiza. Na wewe unasema utasamea. Sasa usamea aje mtu na yeye hajaitisha msamaha kwako? Bwana Yesu apewe sifa. Wacha basi ya kunyang'anya mume aende, utamsamea. Wacha avunje harusi yako ulikuwa umepanga, utamsamea. Na mbona mlikuwa mnadanganya? Bwana Yesu apewe sifa. Wacha kusaliti ukatakatwe na wakora, utamsamea. Na akicha mbele yake akiitisha msamaha, utamsamea. Maandiko yatuambiaje? Msio na haraka kujibu. Mwe watu wa hekima, mwe watu wa maarifa. Maandiko yaniambia sichaokoka ni kuwe mchinga. Mtu akanyaye kutoka kwa kichwa, akutemee mate, mwambie na kusamea. You never. Unaona kutembea kwa Yesu Kristo kunataka utakatifu. Na katika hali ya mipangilio. Hatuwezi kumwendea huyu baba kwa ajili ya kwenda kuko. Hatuwezi kusema ya kwamba tutafanya hivi kwa sababu kusamea kuko. Tutafanya kuchili ya mpangilio. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu alifika kule Kayoe, akasema chuma ni mwishi. Akakuja kuanjenga, akasema chuma ni mwishi. Akaenda Pipeline, akasema chuma ni mwishi. Unajua watu wanakungojea wakuue. Lakini wewe unasema wacha nimsamehe. Arudi tena tangaze, aende Kayole, aende kwa Jenga, aende kwa Rubeni, arudi akuitise msamaha. Ndio unaweza kumsamea, lakini wale walio Kayole wanajua wewe ni mwi. Kwa hivyo lazima arudi kule awaseme ya kwamba mzee wa kanisa sio mwi. Sitaki muwe watu kama amuoni mnatoka wapi mnaelekea wapi. Nataka mkuwe wachasiri kama simba, mkuwe wachasiri wa Yesu Kristo. Wanayesema kama ndio ni ndio. Kwani kuna mtu ako na mguu yake. Kuna mtu ako na pingu yake atachukua mwingine. Kuna mtu ako na uhai wa mwingine atamtoa. Kifo na uhai kwa mikononi mwa nani? Lazima tufuate procedure, tusigue vitu raishi. Yesu Kristo alipoingia kule kanisani akaona wanatenda maovu, alifurahia akasema uacha nikae tu kwa sababu nakaa niwasamee. Aliingia na kufanya kile kinahitajika kufanywa. Na wewe nataka katika maisha yako ufanye kile kinahitajika kufanya ndio mpendeze Mungu wako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Lakini usipofanya kile kinaweza kufanyika mpandise mwisho wako, Delila atakupata na kumalize. Bwana Yesu apewe sifa. Kaini na yeye ako katika mbio kwa sababu hiyo speed ndiye kuiza. Zakayo, yani yule Judas, na yeye atakumaliza, atakusaliti. Kwa sababu unasema sasa hakuna, wewe mpiga unageuka tena na kupiga. Musisike Biblia vibaya. Nataka mlisome, mlielewe. Waambie upige makoti, waambie Bwana, naomba unifafanue jinsi vile maandiko yananiambia. Bwana Yesu apewe sifa. Sio kupenduka piga, mimi nimeokoka.
nimeokoka, penduka piga, mimi nimeokoka. Anaharibu harusi yako, unasema wacha kuja tuseme pamoja na wewe. Unasema mkielekea wapi? Mnasema mkielekea wapi? Nataka hii maandiko tuelewe. Nataka yuti tuelewe maandiko. Furahia maisha yako wakati ungali. Ichamaanisha ufanye kila kitu kwa sababu you are a youth. Lazima uchunga utakatifu ukae katika neno. Ukitunga utakatifu ukae katika neno. Bwana Yesu apewe sifa. Sio ya kuwa mnaambia dad, mom, maandiko yatuambia to enjoy our life when you are there. Unaenda unaingia kwa siku hicho unasema you are enjoying your life. Ukipewa pesa upeleka shule unakata unasema ni chuku ya msasi kufanya nini? Kukulipia. No. Kuna mahali pengine uwezo ukapata baraka kama hiyo njia. Usome Biblia uelewe sawa sawa. Kwa sababu tumeitwa na kuokolewe tuwe watu wa nini? Wa nuru. Tuwe watu wa neno, sio wa meneno. Tuwe watu werevu. Atuchakaa tuwe watu wachinga. Tunasema fasi 2 3 tunaenda. Tunasema si maandiko iliandikwa hivyo. Jua hii maandiko iliandikwa na wale watu walipokuwa wamefunuliwa na wamechazwa na Roho Mtakatifu. Na kama uchelewa hiyo maandiko, wacha Bwana afungue njia upate kuelewa kabla hujatenda yote. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Kwa hivyo hii ni wakati wa kumtorokea Bwana. Uwe mtoto, uwe mtu mkubwa, uwe mzee, uwe nani. Hii ni wakati wa kutafuta uso wa Bwana. Na ni wakati wa kutafuta, wakati wa kusoma maandiko upate kuyaelewa. Na hii maandiko kuyasoma usisome kama novel unaosoma. Usisome kama storybook ama gazeti. Soma ujue kwamba ni Mungu aliyetia watu wake watakatifu wakapata kumakamilisha safari kupitia hii maandiko. Ili wale watu wote walipokuwa wapotea watue njia ya ukweli. Na wewe ndugu yangu, dada yangu, uwezi ukachua njia ya ukweli ikiwa usome maandiko. Lakini ukisoana kusoma maandiko unatafuta wakati, utachua kwamba kuua ni mbaya. Utachua kwamba kusaliti mwingine kuuawa ni mbaya. Utachua kwamba wivu ni mbaya. Sasa maandiko. Kwa sababu Kaini aliua ndugu yake kwa ajili ya nini? Kwa hivyo ukisoma hapo utaona vile alilaaniwa. Kwa hivyo ukisoma automatically utajua wivu ni mbaya. Utajua kwamba Yesu Kristo wakati alipomsalia, Yesu Kristo wakati alizaliwa, alisalitiwa na Judas. Judas alifanya nini? Ako hai. Alifanya nini? Kwa nini alichinyonga? Sitaki ukuja kuchinyonga, ukuja kusema baadaye, nimemaliza mzee wa kanisa kumbe ni mbaya, waende uchinyonge. Hukumu yako imefanya nini? Si anakuongojea. Hiyo sitaki uchiamulize vibaya. Ukiwa na kidonda ndani yako kwa sababu ulitenda maovu, kitokee mbele ya Bwana unasema kile niliyofanya sikujua Baba. Lakini saa hivi vile nimetambua ni vibaya, sitaki kuchukua any action kuchiua, lakini nataka kuitisha msamaha mbele yako na mbele yule niliyokosea. Lakini wengine wanaona kuitisha msamaha ni uchinga. Hakuna uchinga huko. Wani si ukiitisha msamaha, malaika wa Bwana wanatangiliwa wakiwa katika kiti enzi. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua mama wengi hatujui kuomba msamaha, ni uongo ama ni ukweli? Afadhali wanaume wanajaribu. Msamaha ni ngumu. Ama veni ni uongo. Lakini ukijua kuita msamaha, hiyo ndio Bwana anasema pendo katika nyumba yako. Hiyo inaunganisha ndani, akienda kuyumba anasema kweli huyu ameitisha msamaha. Sitaingilia katika nyumba kupendo meru. Lakini ukifura the whole day, Shetani anafurahia. Anaenda anapeana ripoti ya kwamba yule unasema ni mcha Mungu wako, yule ndio unasema ndio mama kanisa, yule unasema ndio kiongozi ya kwaya, angalia yale anatenda, achaitiza msamaha.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ndio natangaza uchumbe katika ndoa. Kwa hivyo kuitiza msamaha sio ujinga, ni kumkaribia huyu Yesu Kristo apate kukuosha usiku na mchana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni heri tukae katika neno, tujue vile tunamwendea Bwana, tutafuta wakati wa kusoma Biblia. Ukijua kwamba kudhulumu mtoto wa jirani yako ni vibaya, ukisoma hii maandiko utaona wale waliogeuka wakaanza kupigana na watumishi wa Mungu walifanyiwa nini. Wale walianza kupigana na watu wa Mungu walifanyiwa nini? Waliambia wale wanaopigana nanyi hamtafanya nini? Hawatapigana na nyinyi tena. Lakini ikiwa utasoma hii maandiko utajua ni wapi. Utajua Ibrahim na Sara walikuwa wanafanya nini wakampendeza Bwana. Ndio wakaitwa acha Mungu katika nyumba ya Bwana. Ndio akaitwa baba wa taifa. Kwani unaweza kuitwa baba ya taifa hivi? Kumwendea Bwana kuna gharama. Kumwendea huyu Mungu wetu kuna gharama. Sio kwenda ukifika kwa nyumba unasema wewe karibu piga chakula, wewe maid nataka tukule, unaweka tu kwa mesa, unaongea mara 2 3 unakula hata nyingine. Sasa ile uko katika uwanja ndio unakumbuka uchaomba. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Najua kuna wengi atutambire utukufu wa Bwana. Ama wakati neema ya Bwana inaingia ama inatoka kwa mtu anakaa kivipi? Wakati Bwana anataka kubariki mtu, anambariki na njia gani? Katika nyumba inayobarikiwa inaonekana kivipi? Kuna baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu na kuna baraka za Shetani kwa wale walio wake. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini baraka za Shetani ni za muda, lakini za Mungu wetu ni za kudumu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wewe mpendwa usimama imara. Umtetee huyu Yesu Kristo na kile ulicho nacho usicho ukapoteza. Jua vile unalinda wokovu wako, imani yako, familia yako pamoja na njia zako zilizo safi. Kwa hivyo Yesu anakuhitaji na anapenda zile roho zilizovunjika mbele yake. Sinanyenyekea, sinamuita usiku na mchana, sinamrudia. Hakuna jambo iliyo zito mbele ya macho ya Bwana ikiwa wewe utaamua safari. Bwana Yesu apewe sifa. Tulipokutana na ndugu mmoja alikuwa anaitwa John wa Panda ya Merwa. Aliniambia mimi mtumishi wa Mungu nataka kuokoka lakini nashindwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini unashindwa? Mission yangu kucha mahali hapa, nimekucha mission ya kumaliza youth na kwaya. Lakini nasikia sitaki roho, lakini nashindwa kwa sababu nikikataa inaongea ndani yangu ya kwamba itanimaliza. Nikamwambia sasa kufa. Ili ukufe katika Kristo badala ya kukufa katika Akaniambia nashindwa, sijui ni maombi gani mnaweza kuniombea. Roho inataka nikufuate. Kamwambia ni imani yake ndataikani. Ni wapi unaosikilia ndio achilie, ndio Bwana atawale. Haleluya. Pigie Kristo makofi. Bwana Yesu apewe sifa. Na mkumbuka hiyo mwaka ilikuwa 99 wakati tulipokuwa tunaomba na Reverend Gitenji. Usiku mzima alikuwa anatoa sauti kama ya ng'ombe. Huyu mtu ameamua ama hajaamua? Kwa sababu kama hakukuwa naamua hiyo sauti ingetoka ndani yake. Akasema vile ametesa makanisa. Akasema vile ametesa watumishi wa Bwana. Alisema vile alienda kule Meru ndiye apate kuangamiza mtumishi wa Bwana. Ole wao. Ole wa? Yeye akasema hataki kuangamia. Yeye akasema hataki kuelekea jehanamu. Kwa sababu anaona muda alionayo katika ulimwengu ni muda mfupi. Na huyo mfupi ni heri atubu na mrudie Bwana akufe katika utakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe unaosimama na Yesu Kristo sema amen. Kwa hivyo wewe amua kukaa katika utakatifu hata liwesho liwe lizito, lakini Bwana akutetee. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Ndugu John alisimama
Akakiri ya kwamba atakiri tena. Kukiri ni kumaanisha atarudi nyuma. Tuache kumpapasa Yesu Kristo. Tuache kusema ya kwamba hatutaweza. Yule aliye ndani yako, aliyekuokoa anaweza. Anakuchua vyema kuliko chambo lolote lililo katika ulimwengu. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ainuliwe. Kwa hivyo uache kusema utaweza. Yule aliyekukufia msalabani ni mshindi. Na wewe ukiamini katika imani yako na matendo, atakuwa mshindi katika chambo lote. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye alipoamini, aliguruma kama ng'ombe, mwisho Shetani alimwachilia. Asema sasa nimeenda, lakini ukumbuka na kuongojea kule barabarani. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kitu nilifurahia, watumishi wa Bwana waliungana kumwombea baada ya siku 3. Kabla hajatoka mahali pale mlima wa Meru. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wewe ulio naye mzigo mzito ndani yako, lazima uamue. Wacha kuleta story mingi. Wacha kusema uwezi. Wacha kusema nimefungwa. Wewe ndio umechufunga, lazima uamue. Hakuna kitu Bwana hawezi. Hata kuni ikifungwa inakatika baada ya kuoza. Tembea na Yesu. Wacha kumpapasa. Kaa katika neno. Neno litakufungua sasa hata milele. Choni alifunguliwa. Alipotumwa kule mlima, alitumwa kwa ajili ya kuangamiza mtumishi wa Bwana. Lakini yake uweza, kule manabii walikutana 6 wakiomba. Sijui wewe unaopigana na watumishi wa Mungu, manabii wangapi wanaokuombea? Bwana Yesu apewe sifa. Sijakataa ni kazi kwa upande wako, lakini chua kuna kazi iliyo kamilifu mbele ya macho ya Bwana. Chua kwamba unatoka wapi, unaelekea wapi, na mahali huko kwa ajili ya neema. Usisema umeshinda, usisema usijaonwa, unachidanganya. Nani anakuambia umeshinda na uchaona? Kumbuka chana mwiko na paradiso iko. Kumbuka kuna wale wamewekwa kwa ajili ya wakati wa angamizo. Wako mahali pale mpaka mwisho, lakini wakucha waisha kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Ezekiel aliposhikwa, mzee wa miaka 105, alipokuwa mtumishi wa Bwana, wachawa hawakukaribia kaburi yake. Walipokaribia mahali pale, walijaribu kumtoa. Wakati wamtoa ndani ya sanduki, sauti ya Bwana ikasema, msimguse kwa sababu ni mtumishi wangu. Nani awezaye kupigana na nyumba ya mawe? Hawezi akaumia kwa mkono wake. Bwana Yesu apewe sifa. Mbona sisi Wakristo wa siku hizi tumekaa katika upadiri? Tumekaa katika hali ya Yesu. Hatutaki kuamua safari, tunaona wakati huko. Nakwambia wakati imeisha. Na yeye Shetani anakuchunguza. Ameitiza nafasi kukuchunguza. Vila aliitiza nafasi kwa Ayubu. Haona ya kwamba imani yako iko wapi? Tunajua ya ulimwengu yatapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama kwa yule anayeamini Yesu Kristo. Alitasimama kwa kila mtu. Litasimama kwa yule anayeamini na likae ndani yake. Na yeye ndio mzabibu wa ukweli. Yesu Kristo ndio mzabibu wa ukweli. Bwana Yesu apewe sifa. Asiyeshika neno la Yesu ametoweka kabla siku yake. Lakini ayefuata maandiko yananiambia kwamba yeye uchenga nyumba yake imara. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Wakamwambia asiambie watu wote isipokuwa mpaka wakati atakapofufuka kutoka wafu. Kwa hivyo yeye Yesu Kristo alitabiri ya kwamba atakufa. Watamsaliti kwa sababu wamemkataa. Wewe ukikataliwa uko na neno. Bwana Yesu apewe sifa. 10. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, basi kwa nini waandishi unena ya kwamba imempasa Elia kuja kwanza? Wamemuuliza ya kwamba kwa nini? Waandishi wanasema, unajua ukisaokoka jambo mingi yataongelewa juu yako. Tambiwa umeokoka kwa ajili ya umaskini. Umeokoka kwa ajili iko hivi na hivi.
lakini wewe ndio unajua ile gharama ya Mungu iliyo ndani yako. Watu hawezi kuelewa. Wewe unavaa hiyo kiatu ndio unajua mahali kimekufinya. Ikiwa kimekufinya, utaitambua kweli kuliko yule alichafinya. Bwana Yesu apewe sifa. Akamuuliza waandishi, unena ya kwamba inampasa Elia kuja kwanza. Naye akawajibu, akawaambia, kweli Elia ucha kwanza, naye atatengeneza yote. Elia ucha kwanza kama mwanadamu, na wakati amekuja kama mwanadamu atatengeneza yote. Kumaanisha kwamba atapeana neno, yule wa kuisika alisike na yule wa kukataa akataa. Bwana Yesu apewe sifa. Ila nawaambia ya kwamba Elia amekwisha kuja. Wasimtambue, lakini wakamtendea yote waliotaka. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu ni Yesu Kristo alifafanua wanafunzi wake. Wanafunzi wakamuuliza, tunasikia ya kwamba waandishi wanasema Elia ndiye atakuja kwanza. Wakamwambia tayari amesha kuja. Lakini kwa yule hata kwa hawakumtambua, walimdhulumu, wakamtendea yaliyo maovu. Hawakuamini ya kwamba amekuja. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wakati alipokuja hawakumtambua huyo Elia. Akawaambia tayari amesha kuja. Kwa hivyo yule aliye na neno, aliye na masikio asikie neno, inaambia kwa watu wale wanaoamini. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Maandiko yanatuambia kumwambia amesha kuisha kuja, wasimtambue, lakini wakamtendea yote waliotaka. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo mwanadamu naye yuenda kuteswa kwao. Ndipo wale wanafunzi walipofahamu kuwa wamesema nao habari za Yohana Mbatizaji. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ikiwa hawakumtambua hiyo Elijah, maandiko yaniambia kwamba akawaambia kwamba hivyo ndio mwanadamu naye yuenda kuteswa kwao. Ndipo wale wanafunzi walipofahamu ya kuwa amesema habari za Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji alifanywa nini? Katika maandiko Mathayo yatuambia ni nani aliyokatwa kichwa. Nani aliye hapa anataka kichwa ya Yohana? Nani alitisa hiyo kichwa? Amjui? Kichwa yake ilikuwa wapi? Ilizikwa wapi? Walimtesa, si ndio? Mwisho wakamdhulumu. Ikiwa wao hawakumtambua, wakati alipoonekana wakamtendea yale yaliyo maovu. Wakati mwana wa Mungu alipokuwa anazungumziwa jinsi ya mateso yake, wakakumbuka juu ya Yohana Mbatizaji vile alipokuwa amefanywa ni. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Nataka ulisike hili neno na ulifanyie kazi. Usije ukakumbuke kulikuwa tarehe 13 mahubiri ama mafundisho ilikuwa na hii, kumbe ilikuwa inaletwa juu yangu. Sitaki ukuja wakati ukikumbuke. Kila wakati utakumbuka ukikumbuke roho. Ugeuke na Bwana akusaidie. Ugeuke na Bwana akusaidie. Usije ukongojea maovu ndio kumbuke mafundisho ya siku ya leo. Useme ningelijua wakati huo ningeokoka. Kwa hivyo ile wakati sitaki kufikie, nataka uone siku ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Wale waliokuwa karibu waliambiwa wachenge nini? Lakini walimuona kama mzee wa mtaa. Amesindi kuwapigia kiita, amesindi kupiga kelele. Lakini wakati yale maji ilipotambaa katika ile mchi, walimkumbuka, wakasema ufanye nini? Tufungulie. Kwa hivyo nataka nikuelezee wewe mpendwa.
wewe ulio mhangaiko, wewe unampapasa Yesu Kristo, wewe mwenye unamsimama katika neno, ile jambo ungefanya wakati wa Nuhu, fanya siku ya leo. Kwa sababu wengi wangesema tungechua, tungegeuka, tujenge nini safina. Na wewe usije ukasema wakati niliposikia mafundisho ningeweuka. Geuka leo. Hii ndio wakati wako wa kumhitaji Bwana. Wacha kusema kesho ama kesho kutwa nitaomba, ama wakati nitapata ndoa, ama wakati nitapata hivi, ama wakati nitasoma nimalize. Hii ndio wakati unamhitaji Bwana. Umwambie kama ni wakati wa ndoa, unipatie msingi ulio mwema. Kama ni wakati wa watoto, unibariki na watoto wanaotii na wanyenyekevu. Bwana Yesu apewe sifa. Kama ni kazi, unipeleke mahali hakuna kisirani. Noleta amani katika kazi yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Nionyeshe vile naweza kutunza kazi yangu ili nipate kusimama katika hiyo kazi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Angalia vile Yesu aliyomponya mvulana mwenye upepo. Na walipofika mkutanoni, walipotoka mule, walienda mpaka mkutanoni, hawafuzi wengi kwa njia, mpaka wakafika kule mkutano. Mtu mmoja akamjibu. Na walipofikia mkutano, mtu mmoja akajibu, akampigia magoti akisema, Bwana, unirehemu mwanangu kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka mtoni na mara nyingi majini. Bwana Yesu apewe sifa. Alipokutana na umati wa watu, maandiko yatuambia mmoja wao akapiga magoti mbele ya Yesu Kristo akisema amrehemu kwa sababu ako na mtoto anakufa kifafa. Alipiga magoti kumaanisha heshima mbele ya Bwana. Leo sima mingi hata mbele ya watumishi wa Bwana zimetoweka. Nisikia last week mtoto alikuja akasema, nataka kuombea mama yangu aolewe. Kwani wewe unatuma mtoto wako akuje kuombea kuolewa? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Ni kukosa hekima, ni kukosa maarifa, ni kukosa heshima pia. Lakini huyu mwanamke mtoto wake alipokuwa anakufa kifafa, alimwendea Bwana hakumsimama mwambie, wewe Bwana Yesu Kristo, kuja mtoto wangu anafanya nini? Anakufa kifafa. Bwana Yesu apewe sifa. Alifanya nini? Alipiga magoti mbele ya Bwana. Mimi nataka niwapatie mfano mmoja, kwa sababu kuna kitu kilinifurahisha machoni mwangu. Wakati nilipokuwa tulianza huduma katika ofisi ya maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Mama mmoja alipokuja kunikaribia, alipiga magoti, akanisalimia, akaenda kwa sini akapiga magoti akamsalimia. Kauliza na maana isaje? Ngamuuliza mama kuja, kwa nini unapiga magoti ukinisalimia? Akaniambia, hii ni heshima ya kule kwetu, na heshima ukisalimia watumishi wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Haya, ngamwambia Bwana akubariki, na mahali unaenda upokee baraka zako. Na Mungu asisahau watoto wako kamwe. Na si mwingine ni Mama Sheri. Sheri yako wapi? Mara ya kwanza wakati tulionana mwaka 2010, huyo mama alipiga magoti na akanisalimia. Nakumbuka si rika yangu ni mkubwa. Baka nikataka chua zaidi. Hiyo ndio kitendo niliona tangu nianze huduma mwenye heshima. Unajua Kiswahili lazima kise? Unajua lazima tuseme. Sio jana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Nasema hivi ni kwa nini? Maandiko yatuambia wakati huyu Yesu Kristo alikutana na mkutano mkubwa.
wa watu, mtu mmoja akatokea. Wacha siku hizi mtoto akusalimia na kufanyia hivi, akiangalia hivi. Yaani mtu anakusalimia hata kwa njia anaweza kuanguka akikusalimia. Bwana Yesu apewe sifa. Wanafunzi tuko. Bwana Yesu apewe sifa. Tuko. Kuna shule niliattend kama 2-3. Na hizo shule zilinifurahisha sana. Tulisema mafundisho yanaanzia kwa ni mtaani. Kwa nyumba. Yanaanzia kwa baba na mama. Hao wanafunzi walikuwa wamekaa. Tukaingia na gari tukabaki kwenda. Walituona wakasimama. Wakati wakasimama wakatusalimia. Tulipoingia darasani, wenye tulikutana darasani wakasimama watusalimia. Heshima bwana. Walimu wakawapa wafundishe heshima watoto wakiwa shule. Na nyinyi wazazi pia. Sio unaenda mwalimu mtoto ana siku hizi naona hii majenzi sijui niite majenzi. Hata wakiwa kwa gari hawezi wakaamkia mzee wa miaka 90. Wanakaa tu. Baraka mingi zimetoweka kwa sababu ya kukosa kuwa na heshima. Yaani mazoeana. Kama ni huko kwetu unaona wazee wengi sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mzazi sio mzazi yule amekuzaa tu. Munielewe wanafunzi. Mzazi ni yule anaitwa mzazi na miaka yake ni amri. Lazima Mwenyezi hezima ndio baraka zake zikuandamane. Wanakaa tu, unapata kuna simu, na kompyuta iko kwa akili yao. Bwana Yesu apewe sifa. Heshima zimetoweka kabisa. Ndio naonanga wengine wanatembea uchi. Hata sisi tunashindwa kupita na vijana wetu kwa njia tukienda zuri. Ni uongo ama ni ukweli? Ukishangaa utaona vituko kwa barabara. Baka unasema tumefika wapi? Sodom na Gomora. Hii nchi yetu lazima tuiombee sana. Ndiye pata kufufuliwa kuanzia chini mpaka juu. Si ati wakati wao. Msita wakati wenu mkitawaliwa na Shetani. Kwa sababu wenye wako wakati wa Yesu Kristo wako na heshima ama ni uongo. Wanavaa vyema. Waonyeshana mitindo. Hata saa hii katika mashule mengi ukiingia, hata madam hawana heshima. Anafundisha mtoto na ako uchi ama ni uongo. Ingia kwa hoteli wako uchi bwana. Mimi siwezi nikarudia hiyo date tena. Nikupata unanisabu ukiwa uchi. Siku nyingine siwezi nikarudi huko. Kwa sababu tukiingia na mtoto wangu, tuingia na mume wangu huko, ukiwa uchi tuko na mtoto. Unaonaje hiyo? Si hata kuambia kesho nyingine ninunie kama kana kanguo niliana fulani akiwa amevaa kule hotelini. Ama ni uongo? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Mimi naombea wale wako katika mashule wafae nguo ya heshima. Ndio wapate kufundisha watoto na sisi tukiwa kwa nyumba kama wazazi. Tukienda kufisti watoto tukae na nguo za heshima. Bwana Yesu apewe sifa. Tusivae ingine unaambia mtoto usiharibike. Tusiambie watoto wa strike na kule parliament wanapigana kama watoto. Utaambia watoto wa strike ikiwa kule wanapigana kama watoto. Example. Mfano mwema uanzie wapi? Ndio hata hawa wapate kueleweka ile ni mfano. Lakini akiwa anakaa kule na yule akiwa amevaa miniskirt huko. Mtoto hataki interest kusoma. Ataangalia hiyo nguo. Na kiyo chakula alikiso mpaka saa hii, kimwambia tuende ununue nguo, anachagua nguo gani hata wewe unashindwa. Kwani tumefika Sodom.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Unajua, wacha nikuambie, kuna mambo ingine hatuwezi tukakubaliana na Shetani. Ndi kuweusa hao watoto wetu, kuweusa hii generation. Tusema ni wakati wao. Na wewe unasema ni wakati wao, hiyo ni njia ya upuzi. Inafaa hii nchi tuiombe kuanzia chini mpaka juu. Tukikomesa strike, tukomesa strike kule parliament, wakae na heshima. Tukikomesa katika mafasi, hata masule tunapata madam amefaa na nguo ya heshima akiwa anafundisha watu. Nipewe hiyo chukuma, mimi utasomesa. Utaenda hata ukiwa na madigiri. Bwana Yesu apewe sifa. Mbona tuwaraumu wa baba wanafaa masuti, Unaona vile cameraman amejitosea? Kwani yeye atafahamu? Pigia makofi bwana. Hatuwezi tukamuraumu. Angalia ile kerubu amefaa. Tunaweza kumuraumu? Wacha kusema ile ni ya Wanyacheria. Wanyacheria wako na heshima. Msawa kuona Muganda Mnacheria akavaa vitu vingine fani. Lakini wewe tukukuta ukitoka huko unabadilika bwana. Kwani umekuwa kinyonge? Tunataka ukiokoka ukoke mpaka ndani. Katika hali ya kufaa upili neno katika kufaa kwako, matendo. Sio naenda leo ni visiting. Ukienda leo ni nini? Unafaa hata mtoto akikuona. Nakumbuka miaka iliyopita 6. Nikapata msasi wanasumbuana na mtoto wake kijana. Akimwambia rudi tutaenda na wewe Kikomba. Huyo mtoto akimwambia mimi hatuwezi tukutembea na wewe. Kamuuliza wewe Jaro, kwa nini mnatembeana na Mungu? Ngamwambia kwa nini? Huyu ataenda kupotea. Kamwambia nataka kuambia anti, mimi hatuwezi tukasembea na mama. Kwa nini? Unaona ile mafani si anafaa na mtukusa Mungu. Aliniambia kwa njia. Aliniambia ya hawezi ati alitaliza kuwa mama yake. Bila amefaa. Bwana Yesu apewe sifa. Kamuuliza na kuenda kando kuniambia akiwa amesikiliza. Kamwambia wewe dada yangu rudi. Faa vizuri. Mtoto anasema hawezi kwenda town ukiwa umevaa hii. Hawezi wakaelewa. Ni mke wake, ni mama yake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Lakini ukano ngaja kusikia kanda anasema ye mume wake anafurahia akitembea uchi. Wanaume muko wanaume wanaangalia chini. Alisema hakuniambia direct lakini mtu mwingine alisema. Ngia akasema huyo dada ananiambia utamwona machoni mwako anatembea kwa sababu mume wake anataka afae hivyo. Na najua hiyo ni uongo. Sasa mume wako ako mbali na yeye anakaa peke yake, heshimu ndoa bwana. Unavalia na ile kama mume wako ako Tanzania na wewe uko Kenya, unavalia nani hivyo? Ndio ndiye amekuambia lakini hayuko na wewe uko Tanzania na wewe uko Kenya. Ni nani unavalia hivyo? Kipae kijendetakaza kizuri? Uko na chipu. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo inuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Okay, nilimuleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Mtu akatokea akasema mtoto wake uanguka chini kwa maji na kwa mto. Lakini wakati anaowaleta kwa wanafunzi wake aponwi. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu akajibu akasema enyi kisasi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hadi lini?
Mtachukuliana nyinyi hadi lini? Mleteni huku kwangu. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka. Yule mvulana akapona tangu saa ile. Haleluya, tumpigie Kristo makofi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wakati alipomkaribia yule mgonjwa, tunaona kwamba yule umati wa watu walikuwa wananungunika ya kwamba wanapofika mahali pake apokee uponyaji. Kwa wanafunzi wake wanaenda wakirudi apokee uponyaji. Lakini maandiko yananiambia ya kwamba Yesu akawakemea. Kwa hivyo imani yako ndiyo inaweza kusimamia katika uponyaji. Bwana Yesu apewe sifa. Imani utaka kuwa na yeye wakati unapiga ndio utapata kufunguliwa. Kwa hivyo yule anaombewa lazima akae na nini? Na imani. Alipokemea maandiko yatuambia alichukua hatua ya kuombea yule mgonjwa na akapokea uponyaji kuanzia saa ile. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni kufunzwa lazima tuwe na imani katika kila jambo unaofanya. Mtegemee Mungu wako. Usifanye kwa ajili ya wakati, lakini fanya ya kwamba utafanya tena. Bwana awabariki. My name is Moses Tuani na niko na shairi. Kwa baba na mama uwe na heshima. Iwa njiani uwe na heshima. Mpende jirani uwe na heshima. Mzee mpishe njiani mvushe uwe na heshima. Asanteni. My name is Samuel Adabason. Take my sin, my cross, my shame. Doesn't again I praise your name. You are my lonely none. When I fall down, you lift me up. When I'm dry, you fill my cup. You are my lonely none. Only Lord, Jesus, the righteousness of God. Worthy is your name. Jesus, the righteousness of God. Worthy is your name. Thank you. My name is Michelle Neema and I have a song. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart, Lord. I want to see you. I want to see you, Lord. Sing it holy, holy. Sing it holy, holy. I want to see you, Lord. Sing it glory, glory. Sing it glory, glory. I want to see you, Lord. Thank you and welcome. Connections Spirit. To happy and in our clap hands. To be happy and in our running to show. You happy and in our clap hands. You happy and in our not a hair. You happy and in our running to show. You happy and in our clap hands. You happy and in our running to show. You happy and in our clap hands. Yeah, here na nataya. Yeah, happy and I don't want to show. Yeah, happy and clippers. Yeah, happy and nataya. Yeah, happy and I don't want to show. Yeah, happy and clippers. My name is Nadia from Nabi Pafu Christian Church and I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Proverbs chapter 16 verse 3. It says, commit your words and thoughts will be established. Thank you and welcome. My name is Ian and Avaso. Yesu nipende leo leo kuliko jana. Kuliko jana. Kuliko jana. Yesu nipende leo leo kuliko jana. Kuliko jana. Kuliko jana. Yesu nipende leo leo kuliko jana.
haishi, si kama binadamu abadiliki. Ananipenda leo kuliko jana. My name is Jaylin, and we have a song. Anza vyote na Yesu, ila unapokuja mweleze hitaji lako lote. Anza vyote na Yesu, anza vyote na Yesu, kila kunapokuja mweleze hitaji lako lote. Anza vyote na Yesu, kila siku anza na Yesu, asubuhi hata na jioni, mwambie shida zako. Anza vyote na Yesu, kila siku anza na Yesu, asubuhi hata na jioni, mwambie shida zako. Anza vyote na Yesu, manabii na mitume walianza na Yesu, wakapata wema wake Bwana. Anza vyote na Yesu, manabii na mitume walianza na Yesu, wakapata wema wake Bwana. Anza vyote na Yesu, kila siku anza na Yesu, asubuhi hata na jioni, mwambie shida zako. Anza vyote na Yesu, kila siku anza na Yesu, asubuhi hata na jioni, mwambie shida zako. Anza vyote na Yesu, piga magoti omba, zungumza na Yesu, utapata wema wake Bwana. Anza vyote na Yesu, piga magoti omba, zungumza na Yesu, utapata wema wake Bwana. Anza vyote na Yesu, kila siku anza na Yesu, asubuhi hata na jioni, mwambie shida zako. Anza vyote na Yesu, kila siku anza na Yesu, asubuhi hata na jioni, mwambie shida zako. Anza vyote na Yesu. Thank you.
moja.